baada ya wiki mbili hivi nita release nitawachilia documents ya kuonyesha kuna pesa imekuliwa na kazi haijafanyika. Vitu ya Marsabit nyingi sana inafika mbele yetu ambaye haiko sawa sawa. Sasa hii kama hali kama ilpus. Hiko hospitali imejengwa milioni tatu imekuliwa. Imelipwa. Nataka waangalie hiyo hospitali imejengwa dispensary iko imeisha ama haijaisha. Na kama haijaisha itaisha lini? Na kama haijaisha kwa nini pesa imelipwa yote? Kwa hivyo nikiwa huko kwa Senate watu wanaweza sema oh Chute anachukia watu. Mimi sichukii mtu yote. Ile kitu mimi nasema ni kitu ambaye nimechaguliwa kufanya hiyo kazi. Hii county ya Marsabit. Ile mpango anafanya naye kazi ni mbaya sana. Nafikiria baada ya wiki mbili hivi nitawaachilia documents ya kuonyesha kuna pesa imekuliwa na kazi haijafanyika. Na nitasambaza kila mahali. Watu yote wapate mahali ward yote wako nitatuma huko. Na msishangae mkiona wafanyikazi ya county wakipelekwa kotini. Kama zamani walikuwa nafikiria hawatapelekwa kotini, sasa documents ya kuonyesha kuna pesa imekuliwa na kazi haijafanyika. Na nitasambaza kila mahali. Watu yote wapate mahali ward yote wako nitatuma huko. Na msishangae mkiona wafanyikazi ya county wakipelekwa kotini. Kama zamani walikuwa nafikiria hawatapelekwa kotini, sasa watapelekwa kotini.